Unachelewa? Ndio nichelewa. Buda nikupe story kitu ambacho kimenifanya mimi nichelewe. Yaani sijachelewa kwa makusudi. Mimi pale uliponiambia kaninunulie. Hasa nikaenda kule dukani. Nikakuta kwanza foleni dukani. Nikasema ah, poa. Niko dukani mama kanipigia simu. Wewe njoo kwanza huku mara moja. Eh? Simu si hapa. Angalia simu hapa jamani. Simu. Eh, mama kanipigia. Kwa hiyo nasema lazima kwanza nibalizane kule na mama afu nije. Sasa ndio nimemaliza mama ndo kanichosha ndo bani nikuja huko. Umeniweka pale nimekaa na angalia tu anapita ananiangalia angalia. Ani samee basi sijafahamu. Unataka kukia siku unapenda kuchelewa. Hamna bwana siku moja moja sio kila siku. Bwana ukisema kila siku. Kwa hiyo sasa tutwe ni basi. Kwa nini ulikuwa na speed leader? Si mbaya. Eh? Oh, the cat. Nimechoka.